Babes mugani, babes mugani. Kwani ni mimi napiga simu? Wewe. Ha? Sasa nisiite mtu babe wewe. Sasa unaita aje mtu babe na niko hapa? Hiyo si ni heshima nyingine. Nitakuwa hapo kesho. Wewe kata hii simu. Babes unaita aje mtu na niko hapa? Sasa siwezi ita workmate yangu babe. Siwezi ita babe is just a babe thing. Workmate man. Just a babe thing. Just I can call somebody sweetheart, darling, honey, babe. So I cannot call my workmate babe. Workmate unaita workmate babe kwani kidogo nakupigia. Hapana, hapana. Workmate mgani unaita babe? Hizi vitu gani unaniambia hapa workmate unaita babe workmate? Aje? My friend. Sleep. Sleep if you want to sleep. If you don't want to sleep, get out. Yeah. Nowadays babe is just a babe. Babe is just a babe, my friend. Hapana, hapana. Babe is just a babe kitu gani? Mimi sahi mbona sikuita kinundeng babe? I had a woman and a pig a canal. You know, I love you. Yanni, you are still calling, Nani. My friend. Mimi, I was standing on Nairobi. I was doing in Fanya and Kawapa. Mutu United, I'm to babe Nani Kawapa. Governor, so I cannot call my friend a babe. Ah, Okadua, Sipendi, Sitaki, Yawa. Niache. United, Mutu babe na. You think he's in coming, man, that's us. Isingizi ikienda si wende ulale wende ulale huko nje. At nowadays you cannot call someone. Anaita mtu babe babe hapa kitu gani na mimi? Mimi spend.